Mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena ambayo ningependa kushare na nyinyi kitu kimoja ambacho nimeona baadhi ya watu wengi sana kinawashinda na kinawatesa sana. Jinsi ya kubalansi beat na vocal. Yaani mara nyingi kuna watu wengine, kuna nyimbo nyingine ukisikia hata nyimbo ambazo zimeshatoka, nyimbo kubwa ambazo zimehiti, mixing zake za sauti pamoja na beat yani zinakuwa hazijabalansiwa vizuri. Utakuta mara sauti haisikiki vizuri, mara beat iko juu sana, mara vocal iko juu, beat iko chini. Sasa leo napenda niwafundishe njia rahisi sana ya kubalansi beat pamoja na vocal ili uweze kuisikia vizuri. Kwa mfano, tunaweza tukasikiliza hii vocal. Ni vocal ambayo imemixiwa vizuri na beat imemixiwa vizuri, lakini ukisikiliza kwa makini unaona kabisa nani, sauti yake ipo chini, haijamechi vizuri na beat, yani sauti haisikiki vizuri, lakini ina sound vizuri tu. Kwa mfano, Alfajiri na mapema asubuhi na hamka, napokea simu halo, mara nashindwa kuhema, akili na pandwa na wazimu. Nadhani umeelewa nini na maanisha. Nazidisha kuhema, nashindwa kusema, nafsi nasutana na roho. Sasa kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia, lazima uingie kwenye mixer yako ya sauti, mixer yako ya nani, ya Cubase ya kumixia hiyo. Then utaingia kwenye master hii inayofanya output. Ukishaingia kwenye master, kitu cha kwanza kabisa lazima, kuna plugin inaitwa S1 Image Stereo. Hii hapa. Na siku zote huwezi ukabalance mziki kama upo stereo, yani kama mziki umeshachanuka huwezi ukabalance. Ndio maana inaanzaga balancing ndio unakuja mixing. Kwa hiyo huwezi ukabalance, huwezi ukafanya balancing ya beat na vocal kama mziki uko stereo, utashindwa kuelewa kitu chochote. Lakini ukifanya balancing huku mziki uko mono, ndo kama kitu kikisikia kwenye mono kimezidi, ujue ukichanua kwenye stereo ndo kitakuwa kimezidi zaidi, lakini hakitaweza kukuonesha kimezidi kwa sababu mziki umechanuka. Kwa hiyo cha kwanza utakachokifanya, kuna hii fader, hii ndo fader ya stereo. Ukinyanyua hivi utaona hapa pana chanuka hapa, ina maana unaweka stereo zaidi. Kwa mfano, si ilikuwa zero, ilikuwa sifuri, hapana, ilikuwa moja, ikawa hivi. Nazidisha kuhema, nashindwa kusema, nafsi nasutana na roho, mimi najutia kupenda. Kwa kipandisha juu, ina maana mziki nao unachanuka. Kwa mfano, Nazidisha kuhema, nashindwa kusema, nafsi nasutana na roho. hii ni nzuri sana ukiwa unatumia kwenye backing, ukiwa unachanua hivi. Sasa turudi kwenye master kwenye kubalance. Kwa hiyo kitakachotakiwa, utaishusha chini kabisa, ina maana hapa itakuwa imejibana, ina maana mziki utakuwa upo katikati, means mziki uko mono kabisa. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuplay na then kuanza kubalance beat yako pamoja na vocal. Nazidisha kuhema, nashindwa kusema, nafsi nasutana na roho, mimi najutia kupenda, na moyo umejawa na sumu. Niliwekeza moyo wangu kwenye barafu isiyoze tena, nikafunga na mboni zangu kwingine nisione tena. Japo wewe mwenzangu ulikata mizizi naloshina, hukujua thamani yangu. Shamba tayari washalima, leo siamini mimi, yametimia wahenga walosemaga, kumbe napanga safu na shamba tayari wameshalimaga. Ahadi yako uliniahidi utazikwa na mimi, ahadi yako japo siamini kimekukuta nini, ahadi yako utani
sasa. Hapa tumefanya kwa haraka haraka. Ukiona kitu umekisikia kimezidi kwenye mziki wa mono, ukiwa umeweka mono kimezidi. Yaani kitu ukiweka mono, yani balancing ya vitu vyote. Ukiweka mono ndio una uwezo wa kukisikia kitu kilichozidi. Na ukiona kitu kwenye mono kimezidi, ujue kwenye uhalisia hicho kitu kinatakiwa kipunguzwe gain yake. Kama ama imezidi high itabidi ukate uingie kwenye equalize, ukate high nini. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa mfano kwa kitu kidogo tulichokifanya, unaweza kusikiliza afu kaangalia vocal ipo balanced ama imezidi. Na kama imezidi tunatakiwa kuipunguza. Nazidisha kuhema na shindwa kusema na sina sutana na roho. Mimi najutia kupenda na moyo umejawa na sumu. Niliwekeza moyo wangu kwenye barafu sioze tena. Nikafunga na mboni za. Nadhani hapa kidogo mmenielewa. Unaona kama ikiwa umeacha studio huwezi kusikia, yani huwezi kusikia kitu chochote. Nazidisha kuhema na shindwa kusema na sina sutana na roho. Mimi najuti. Kama hapo ukisikiliza backing inaonyesha backing zime, kuna kiasi zimezidi. Ngoja tuweke sehemu ya backing. Utaelewa ninachokiongea. Na sina sutana na roho. Backing unazisikia kabisa zimezidi. Na sina sutana na roho. Nafsi na sutana na roho. Kwa utakacho kifanya ni kupunguza nafsi na sutana na roho. Nafsi na sutana na roho. Kwa nadhani negative 18 kamili itakuwa ndo sahihi kabisa. Nafsi na sutana na roho. Nafsi na sutana na roho. Kwa ukija huku tena kwenye master, nafsi na sutana na roho. Hapa sasa kidogo naanza kuisikia iko sawa. Unaizima afu unazisikia backing zikiwa zimechanua. Nafsi na sutana na roho. Nadhani hapa kuna kitu kikubwa sana mmenielewa. Kwa hiyo siku zote akati una balance beat pamoja na vocal, hakikisha una balance akati umeweka mono, ndio una uwezo wa kukisikia kitu kilichozidi ama ambacho kipo chini. Lakini ukiwa umeweka stereo ikiwa ipo wide, ina maana hauwezi kusikia kitu kilichozidi. Zaidi zaidi utakuwa unafanya kazi ya kupunguza, unahisi kama vocal iko juu, unazidi kuipunguza tu, kwa sababu kitu kishakuwa stereo mara nyingi, muda mwingine vocal inaweza ikawa ipo chini sana, lakini kwa sababu iko stereo ukishaona tu unaisikia, unahisi kama vocal ipo juu. Kumbe ukiwa umeweka mono ndio unaweza sasa kusikia kwamba hii vocal iko chini ama iko juu. Hata kama kwenye kumix beat, kumix kitu chochote, yani beat mfano una balance vile vitu, hakikisha una balance vikiwa kwenye mono. Vikishakuwa kwenye stereo huwezi kubalance. Kwa mfano kwa hapa unaweza kusikiliza jinsi tulivyoibalance, utaangalia ukiwa unaisikia mono na utaangalia ukiwa unaisikia kwa stereo. Kwa mfano hapa tunasikiliza kwa mono sasa. Nafsi na sutana na roho. Mimi najutia kupenda na moyo umejawa na sumu. Niliwekea ahadi yako, uliniahidi utazikwa na mimi. Ahadi yako, japo siamini kimekukuta nini. Ahadi yako, utanipeleka kwa wazazi wako. Ahadi yako, umeivunja kwa mikono yako. Nadhani hapa kuna kitu kikubwa sana mmenielewa. Mimi kwanza tu nipende kuwapongeza wote ambao mnafuatilia hii YouTube channel, wote ambao mmesubscribe, na wapongezeni kwa sababu mtaendelea kujua vitu vingi zaidi sana na sana. So karibuni, enjoy.